Yo, what up, what up, mambo vipi, inaimani kwa mambo kwa shwari. Aise, mwaka unakwenda sivyo ndivyo, eh? Lakini inaimani kwa mba wale wanaolia hali ngumu, nini. Ni season 2, itakwenda inapita, alafu mambo atakuwa tofauti. But anyway, ndani ya isikupita, tumekuwa kiasi kama kwenye off flani. Na off hii inasababishwa na kwa sababu ya kuhamisha ofisi zetu, ambazo zilikuwa ndani ya Bamburi, Mombasa. Na sasa hivi ziko ndani ya maeneo ya Kwale. So katika harakati ya kuhama na nini nimebidi tumekula pause kidogo, lakini ina maana kwamba tukikula pause mambo bado yanaendelea. So wakati wa Valentine nilipata nafasi ya kuingia katika mkao mmoja unaitwa The Place, na kulikuwa na Luo Night. Hey wase, ni nini mnakulanga hii kitu? Punguzeni bana wase, wase wanapiga keyboard wakiwa wamekaa chini wako hivi. I'm like, okay, jamaa, muna juaje kama nagusa kiza ukweli. And ukisikiza, kila kitu kwa mwa. Aendaje naandike na mate na kuna upatia fursa weza kuyangalia bonge ya show mwili ifanyika nani ya The Place. Ni kwenye siku Valentine. Nafikiri ni weekend ya kumkia wiki ya Valentine. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Isikupite. Itazame.
I'm not gonna do it.